Jehovah God Almighty. Neema yake ikawe juu ya maisha yako kwa mchana tu wa leo. Ee Bwana wa majeshi aguguze, akutende mema, aponye moyo wako na usalama wako, aponye njia zako na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ee Mwana wa Mungu heshima wewe. Hello devil unaondolewa, hello devil unaondolewa. Vile ambavyo sifa alienda akapeba mafiko shetani, hivyo ndivyo malaika ametumwa. Sasa na anapeba wewe, unatoka na pepa, unatoka na pepa. Bwana anakuinua, anakutoka kama vumbi, anafanya ukae pamoja na wafalme katika jina la Bwana wa majeshi. Neema yake Bwana ni juu ya maisha yako. Kila nira zikapata kuvunjika, nira zote za kuzuia wewe zikapata kuondoka katika maisha yako kwanza siku ya leo katika jina la Bwana wa majeshi. Neno la Samueli wa pili chapter 9 likapata kutimia. Bwana akalifuatilia, anakapata kutimiza, likatenda kazi kwa macho yako kuanzia siku tu ya leo. Mungu wa Israeli akutana na haja moyo wako. And may the Lord God Almighty supply all your needs according to his riches in glory. Akutana na haja moyo wako, akikutoa lotepa, akuweke mahali panapofaa katika jina la Bwana Yesu. Wanaopigana na wewe wachanganyikiwe, wafedheheshwe na wakapata kushindwa na wakatokomezee mbali katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kama vile ambavyo Daudi alikumbuka akaenda kuuliza na niposa metepo shida akapatikana, hivyo ndivyo siku ya leo nawe pia unainuliwa, nawe pia unakombolewa, nawe pia unafunguliwa, nawe pia umekumbukwa, unatolewa kwa shida, godoro la mateso ndani ya nyumba ya makini kule lotepa. Leo unaondolewa kwa nyumba za wachawi na waganga. Mahali vibavu vilivyokuwa kila siku anakutaja, hiyo nira inaondo kuanzia leo na inavunjika katika jina la Yehova. Mwana wa Mungu aliye hai, Baba wa mbinguni, wewe ndiye nguvu zetu, wewe ndiye njia, kweli na uzima, wewe ndiye Mungu usiyeshindwa, wewe ndiye Bwana wa kuokoa, wewe ndiye Mungu wa kukomboa, wewe ndiye mwenye kuinua mwanadamu na unamtoa ndani ya mavumbi na unafanya kae pamoja na wafalme. Bwana wa majeshi unamtoa na mwivuisi ambaye shetani amemwonea, amekaa lotepa kama vile nilivyo shetani kaa lotepa, maana alikuwa amepooza, pengine upooza inaonekana, lakini kwanza siku tu ya leo, ewe Baba wa mbinguni, muumba mbingu na hata nchi na vyote vilivyo ndani, Baba uliyetuuluku na Mungu uliyetuumba, wewe ndiye uko na uwezo mwokozi katika majeshi Jehova. Niposa tuko mahali hapa under the anointing of my God. Bwana wa majeshi umenifunulia, tayari people wamewekwa ndani ya lotepa, na Baba umesema na ukaidi ya kwamba leo unawakomboa. Lotepa ya mateso unawaondolea, lotepa ya magonjwa na maradhi unaondoa, lotepa ya ukosefu hata makazi na kuangaika chini unaondoa. Na Bwana wa majeshi hata wengine baraka zao zimekaliwa na wengine. Bwana wa mapoa, ni siku ya ajabu Jehova, ninaomba nguvu zako Mwokozi zikashuke mahali hapa, maana maandiko yanasema ya kwamba ewe Baba wa mbinguni, nguvu zako ambazo zilimtoa Kristo Yesu kutoka katika wafu zitakomboa na miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Leo hii watu wanakombolewa, maisha inakombolewa na inatolewa lotepa katika jina la Yesu Kristo. Inakuja mahali uliko, maadui wamekuweka hapo lotepa, inaingia na kupepe, likatoka pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai, simba kabla ya Yuda, tukishimba unaweza, tukifika mwisho wewe ni mwanzo, umesema tukiita utaitika. Bwana wa mabwana, mali ya utaitika, hao watoto wako rabii, unawaondoa lotepa, ninaweka mikononi mwako, na ukawategemeze, na ukawasimamishe, na ukawajenge juu ya mwamba, usiotingizike ni kwa ajili ya jina lako Mwokozi. Kila kifungo ndani ya maisha yao ikapate kukatika, bila zikavunjika mchana wa leo, kamba za Mose zikatike, maroho za kusukumwa, pepo za ukoo wametoka ndani, maroho ya waliokufa ambayo hata imeamshwa na wengine wakahukumiwa, ya kwamba ikawa mmonite, ni mchana tu wa leo Kristo imechukua uwezo na mamlaka. Bwana
wazamu menipatia Kwanda kupinga na kuporomusha Kila kaso le saithilishi Kila misingi yote ya kare Kila madipawe yote ya misibu Ipanda zao sote za mashetani Ebamli zao na upiga na kemeo Inaangusha gome zao sote chini Inateka nyara anga yao Inaangusha iso gome Inateka nyara kila mawasu Ilo chima gome ya kutumani yapa Na tena kwa jina la Yesu na ishutisha Kwa mweka pate kutine kwa wako Katika jina la Kristo Inapunja kila akano Ilo weku ina na kutumani yapa Ilo amatawa ilo na amani Ilo akano ni mafusha Na kama ngepesa nitole wana zirata Na bidu mingine Kristo Yesu mwili wako Eni sadaka tosha kwa ajili yetu Na damu yako imwaga pale kalifari Damu inaonena mema Kweko damu ya pili Inanena mema mali yapa Katika jina la Kristo Inanena mema kwa mtu mali yapa Anatolewa lotepa Lotepa ya mateso na magonjwa Lotepa ya kunyanyaswa Huyo mtu anaondolewa leo Katika jina la Kristo Yesu Mwana wa Mungu aliye hai Uliyesema kalifari yote imekwisha Lotepa inakwisha Lotepa inachomeka Lotepa inalipuliwa Lotepa inaolewa Unaamishwa leo Unatolewa kwa mapepo na majini Kwa uchawi na uganga Na laana zote na mifungo Unatolewa siku ya leo Katika jina la Yesu Nguvu zake Bwana Siko mali hapa Nguvu zake Jehova Siko mali hapa Na watu wanakombolewa Wanatolewa lotepa Katika jina la Yesu Nina zinavunjika Nina zinavunjika Nina zinavunjika Matibao yao Inapomolewa Kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai Baba ni nani kama wewe Ni mwabudu nani leo hii Kama si wewe Jehova Ni mwabudu nani leo hii Kama si wewe Rabbi Utukufu na wewe Na heshima yote Ni yako Bwana wa mabwana Umetenda mambo ya ajabu Umetenda mambo matukufu Umetenda mambo makuu Jehova Wewe ndiye unayeokoa Wewe ndiye unayekomboa Wewe ndiye unayefungua Wewe ndiye unatuangalia kwa macho ya huruma Unapoona mtu akiteseka E Bwana wa majeshi Unamwangalia kwa macho ya huruma Na leo ni siku umefanya Kwamba tolewe lotepa Kwa imachuza na mwaka E juu ya haya madhabahu E Baba ninaomba E Rabi ninaomba E mtu ainuliwe mahali hapa Akutane na nguvu zako Na neema yako imtoshe Maana kwako Jehova Yote Inawezekana mwokozi Unaweza mfalme Unaweza Jehova Uweza mfalme ambali Uweza Baba wa mbinguni Uweza Jehova Uweza Jehova Uweza Jehova Uweza Jehova Asante Asante Yesu Asante Yesu Asante Yesu Asante Yesu Asante Jehova Nani kawe mwokozi Wewe ni Mungu Wewe ni Mungu mkuu Wewe ni zaidi ya miungu Wewe ni zaidi ya sanamu Wewe ni zaidi ya mapepo Wewe ni zaidi ya majini Wewe ni zaidi ya wachawi na waganga Kusema ndio Hakuna mwenye kusema hapana Kiini wa Jehova Kuna mwenye kushusha chini tena Kibaruki mtakatifu Hakuna mwenye kulaani Bwana Yesu Kristo guza wanao Maana wewe ni Mungu Asante mfalme Asante Yesu Asante Jehova Asante mwokozi Asante Rabbi Baba ninaomba Kitabu cha Samueli wa 2:9 Yote Baba Jehova Nifuatilie neno Kwa ajili nisikie na kuliamini Na ukapate kupitiliza Na mtakuja hapa na habari njema Na kusema hakika Leo ndio Nilitolewa Niko salama Nimetoka lodeba Nimeondolewa lodeba Nina zimekunjika lodeba
huku zilikatika lojeba. Lika tulewa lojeba. Angalamu watayamu edikrizo kwa. Maana Mungu mpenda kwa mbuni. Baba ni mwomba hawa watu watendele. Na watendele kwa le siku leo. Neema yako ikawetu yao. Jina lako ikazibitukuka na shani mwao. Waongeze imani. Na uandamana pamoja na wao. Na hatu wasa wakapata kukuru kwanzia leo. Hii miguu inatakaswa kwa damu ya Kristo. Ikakanyage barabara ya baraka. Ikakanyage maofisi ya baraka. Ikapuze kazi ya baraka mikono. Mungu aenda sana nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Wala wako na CV. Hizo CV kwa jina la Yesu Kristo nimestakasa. Wakaenda wapata kibali Bwana Yesu Kristo. Unapotenda mfalme. Baba nasema ni asante. Katika jangwa maji ilipatikana. Katika jangwa mwamba ulitoa maji. Falme amani kama kumekana mnakani. Wewe ni Mungu hauendi kulingana na nyakati za wanadamu. Unafanya kazi kwa wakati wako. Ukapatikana mtu mahali hapa. Atakayesema nimemuona Bwana katika maisha yangu. Asante Jehova, maana umetenda mema. Akiinuka ile kuna ushindi kwa jina la Kristo ndiye tuamini na kuamini. Amen. Nimemuona